Habari. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 12 na dakika 40 jioni katika maeneo ya Singisi iliyopo wilaya ya Rumeru mkoa wa Arusha, mtu aitwaye David Mtaita miaka 30 muuguzi katika hospitali ya wilaya ya Meru alijinyongwa kwa kutumia kamba. Baada ya kufanya uchunguzi wa awali, jeshi la polisi libaini kuwa marehemu alikuwa na msongo wa mawazo uliosababishwa kuwa na madeni mengi yanayomkabili, kitendo ambacho kilipelekea kuchukua hatua hiyo ya kujinyonga. Pia uchunguzi huo ulibaini kwamba kabla marehemu kujinyonga alijidunga sindano ya kupunguza maumivu aina ya lidocaine kisha kujininginiza kwa kamba ya mapazia iliyofungwa juu ya ubao wa ceiling board, ambacho kitendo kilipelekea kupoteza maisha. Nitoe wito wangu kwa wananchi kutojichukulia maamuzi mabaya kama hayo, na badala yake mnapaswa kwenda katika maeneo maalum kupata ushauri na saa ambao unaweza kuwa suluhu ya matatizo yao kuliko kuchukua uamuzi wa kujinyonga. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha tulipokea taarifa za kuwepo kwa tuhuma za askari polisi kuhusishwa na tuhuma za kuomba na kupokea rushwa huko wilaya ya Rumeru tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tuliendelea kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa, ambapo leo tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2021 jeshi la polisi limewafukuza kazi kwa fedheha askari wanne na kuwasimamisha kazi wakaguzi wa polisi wawili ili kuweza kuwakabidhi kwa PCCB kwa ajili ya uchunguzi wa kuhusiana na tuhuma hizo. Jeshi la polisi halitamuonea muhali mtumishi yoyote atakayejihusisha na vitendo vyovyote vya ukiukaji wa maadili ikiwepo kupokea rushwa. Pia tutaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya ukiukaji wa maadili ya kazi za kijeshi na kisheria kwa askari yoyote atakayehusika na vitendo vya rushwa katika maeneo yake ya kazi. Niwaombe wananchi kuendelea kutoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wa jeshi la polisi pindi wanapoona mtumishi anafanya kazi kinyume na maadili ikiwemo kuomba na kupokea rushwa.